So hello guys, it's your Chems family and we are back with another video. So leo niko peke yangu kwa hao, ni mama nifanye intro kwa hivi kabla wajakuja. By the time wanakuja nilikuwa ni set camera. My mom ayuko asha ametoka nje kiasi. Babangu ameenda kirema shule. So I was like, mora nisi prank. Akina mama angu na babangu na master zangu. So like, yeah, if you're new to the channel, subscribe, share, hit notification bell. So anytime we'll be posting, you'll be alerted. Follow Say and V YouTube channel. Now, I am Akeo YouTube channel. So yeah, let's get to the video. I'm going to go to the house. Kwani kila time madanga tuanzange kuwekea boyfriend tu hata sielewi ni nini? Usimtoe hapo kwenye akono na mimi. Ai hapana lake. Abu liver divo nilimpatia punch na nikampatia zo manini. Kama. Usikia mzini bebo mfala, mzini bebo mfala na niamwezi. Mimi niko na stress. Baba, unachat na nani niko hapa? Unachat na nani? Mwambie baba ni job. Ati job. It's work. It's work. Ame safari kwa ametuma, please call me. Alafu nini? Wasikia?
Hebu siende. We, mnapanga na bwana yenu ama bwana yangu? Ati six. Unajua kunyuma kuna kuangana na CCTV ya nyango. Ina shida. Niletesa kiminyo. Kwa mpa kanijua. Shida kwa nyango. Nango bebuka. Jiamini tunate una nguvu. Because tunanze hivi, we do not support violence. So, kwanza tuende to confirm kama mtoto watu wako ama amekufa. Ebu nyinyi mwende. Kama anaripotiwa, tuwakuna venye tutakapa. Sikia, wewe na jema, nyinyi ndiyo mraisi. Kuna venye tutakava madakezi. Hebu alema muka. Nimepasua kichwa walikuwa na nikulia simu. Hebu ni mtu ananidhreto. Ndaka nende mbi nipigwe na mbogi. Na mbekucha pe. Ambekucha baba. Kwa hende ni? Ambekucha marisolo. Alikuwa mbekucha. Kwa hende tu kulitishia. Munaangalia toletu mnarudi kama hako wapu chini. Sendi mtu balitana kwa mwili. Kwa hende wachana hende. Umeumua. Mwili. Amekufa. Kwa hende. Enene mkwanfamu. Na unajua kiuwa mtu nasa kutabia saibi. Acha mambo kwa ni tafadhalini. Sasa hivi ni my blood clot. You got to write. Mungu kila mtu aketi. Kuna cheka. Mimi ni police case. Ina shida. Ni police case na kama nimeambiwa tuna report nasema hata before kuja kumtafuta. Nasema mimi nilikuwa na jini nini kwa ajili protect. Mseleni au ndio watoto uko nao? Mimi hata mimi kwanza sijui hata kama niko na nguvu ama sina. Wewe upate naenda sio hiyo kwanza. Na huyu mtoto ametoka hapa sasa ameenda kupigana. Akijana hapa tiati. Hebu ngojeni tafadhali. Hey mambo ni serious. Hii mambo si mambo. Ngoje nini? Hebu sema basi tusikie kwa nini unasema. Serious. Wewe, wakati umetoka mbona hujatuambia kitu kama hicho kinatendeka? Baba, niko nataka kunako dino peke yangu. Na wewe si mimi. Hii sasa hiyo ndio kulinda peke yako.
Hiyo dazi ni mpolisike sasa ita ni maana imefika. Hakuna mtu ameniona. Nimeacha kazi. Nimemsilence CCTV. Kumsilence in short anamaanisha ameua mtoto wenyewe. So hivi hakuna mtu ana survive kichwa ya chupa nini? Chupa ya kichwa. So umemua nyango. Ni chote. Unaongea? Hiyo nani? Sasa hapa tuna report tu pekee. Baba yana ni uongo msikubali. Wewe ameua. Unaweza ua Weza meua majaua, hapa hata tungoji kukuja kutafutua sisi ndio tuwekelewe. Nini mshia kuwa na uzuni? Tunaripot peketu. Mama. Eh? Nini mkuwa na uzuni? Kimu na mie nyawa meua? Si nimesema lema waende wakale angalia. Nyawa leza uwa. Nitujui kama ni matanga ama ni mkuhu nini. Anyango. Anyango, iyo ni damu umegonga nani. Nyawa kina nyawa yezuwa. Mam, woku juu. Mshia kuleta misi mama ya. Mimi sijasa mtoto kwenye naitu anyango Kenya hii. Sawa. Kia uambiwe, like, uja tumalizane ama next week kuje na mabogi. Mbani isi mbogi hili nini? Uko na mimba, ni mbogi gani uko na mimba? Ona uyu, hii familia ni kama mbogi. Hata mkono yako iko na mimba. Na kila mtu. We, hata mkono yako iko na mimba. Na shanga. Nasebe mbuna seri uko na mimba. Nikawa pula tala kushikiru watahona kai. Hida mkono ni moja. Hii shida yote ukishikwa. Sisi wote. Tutaambua sisi tumemficha. Sasa tulipata pekee. Unajua wewe unacheka. Kwa nini unaona nikiwa simu pige 999. Sina kuanga 9 mara 3. Unaweza dimu mtoto wako. Yeye tusaidie tafadhali. Wewe hiyo. Tena waambie mcheze kinyenye mnyamazi. Kama ameniona, hakuna CCTV imeniona juu pe tumepigania. Hii hii building iko hapa hivi. Hakuna CCTV kwa hiyo building inajengwa. Tumepigania hapo. Na umekuja na njia gani? Mimi Obukuja na njia gani? Hakuna nini mpita geti ya nyuma. So siyo ukisiku na CCTV uko wata wana damu wa nyango. Mbunu tumia kili. Geti nyuma zinafungo, umepitia, umepitia api. Hata masirioli kila kwa wanaficha waiti. Umepita tu kwenye CCTV uko geti ya nyuma, umepita tu wana. Magi, CCTV iko na uko chini. Chini wako. Ayu. Hila at next iko na CCTV, bambini iko na CCTV. Sala, isi iko na jua. Baba. Sina madia na jua. Chukwenye. Mama asha kwa na stress. Nyango shuwani. Tuhani hindi kaoge. Unaba nini? Acha, kaa hivyo. Hii ni evidence. Kaa hivyo vileo ni kila. Sirio kila. Sijali. Kaa hivyo. Usha kuwa di. Usha kuwa di. Lakini nye mwajikikiria, nimesha atuwa di mmoja. Mwenye alikuwa ni kujie na mbogi nisha nyamazisha. Do you really hear yourself? Are you really hearing what you're trying to tell? Kwa wada? Unajisikia? Kwa wada? Unajisikia? Maa. Sasa hivi tunaona pale leo mtu ameoa mtu ameoa ameoa bibi na watoto wake. Na watoto wake wanne. Sasa hivi tu. Na baada kuna time ya simu. Kidogo. Kidogo ni mapenzi kidogo. Unataka kuwapigia? Ni mapenzi kidogo. Lakini hata kama anyangua kama story ya kuua mimi hiyo part si siamini. Hiyo part baba mimi si siamini. Halo. Eh tusha dinna yeye fanya nini? Wewe kuja hapa. Kama tunaheshimu hapa hivi nyuma. Eh mliage kwa hapo kutele mwanzo mchukue. Wewe. Kuja hapa. Mzee issue si stress. Mimi napigia na mama. Huyu pia nilibeba miezi tisa. Wewe kuja hapa. Kwa hiyo mlini jamani. Huyu pia nilibeba miezi tisa kama mtu alibeba. Ah ah. Unasema kama nakuongea. Hivyo. Sitaki kwa stress. Nina naona kuongea na wao. Kuna bure tayo bure tayo mtu hapa. Kule. Tunapigia 911 mimi siwezi kana muwaji. Wewe nani unaongea nao kwa? The next thing before we know rafiki zangu wengine wenye tulikuanga nao. Before we know it tumeuliwa sisi wote kama tumelala baba. Mimi I'm too young to die right now. Anyango baba yako alikwambia kwenu ni wapi? Foto sijaelewa kitu. Kwenu kusaliwa ni wapi? Ili damu za kwa mkono wangu kati ni kwa uje. Waje kaukia hapo. Ni kaukia. No no, yes you. CID. Waje kaukia hapo. Eh? Marafiki zangu wakuja tukie kwake mtu. Wachukua peleke wapi? Sijui. Si amtaki ni tulipane place marafiki zangu penye ziko. Una dissolve hiyo mwili kwingine. Tusha kuwa spy. Hasemi. Baba yangu asha kuwa wa marafiki wa mbona. Yeye pia kuna rende. Yeye anaua alafu wakujua anasafisha. Anyako pia kuna rende. Sasa amepigia rende wake. Wakuja wachukua tupe body. Kiko hivi. Wewe ndio waidini. Deal nayo kivi yako. Mimi siko. Maisha ni yako. Hata hiyo story tuache. Na tunaanzia kwa mimi nina report. Na report nini?
Umeongea kitu mbaya ningekuwa tu na nguvu kidogo ningekupea maneno uende tu jinyonge. Ngane hili. Ai. Lakini mtatua yao. Mimi najua sasa niko nimeshika. Nilikuwa naona michele michele chumbi chumbi. Ningefikia kali sukari mimi hata siko na jina. Hata kwa nyimu na kava mimi ningefikia na inua noa. Sio pigo. Kwa kuja shike sio kila eh. Hivyo ndivyo wanaanzanga wanaanza kwa watu. Lakini ni sisi tungeshikwa tuseme tunaficha. Anajoin Arusha papa anaanza kubomu watu. Anya, aweno. Aweno. Hey, hii ni mbaya. Tu yapana. Sasa nyango uliona tu haribu nguo ni prank. Nitaofi na kamera kwanza. Hii ni nini sasa? Na ni kitu na hiyo jinga yote. Wapi kamera? Uko huko. Na hata uko wapi? Yeye ndio huko. Baby. Atumeafanya. Anti yako ni mjinga. Ramana. Papi yako. But mimi nimefanya nini pale kwenye mikono? Me it's like I knew it was a prank kinda because kuna banyangwa naweza huo banyangwa naweza huo ni dadamu kwa sababu you knew it was a prank hiki sio ndamu completely alafu kini kuua atakuwa anatoka hapo kuua kuua baba umeingia assault charge ni kitu mimi naona prank inanilemea siku hizo unasimamisha damu yangu naona Kuhuzi. So guys, if you are new to YouTube channel, subscribe, share, hit the notification bell so anytime we'll be posting, you'll be alerted. And to follow on Instagram as today too. Yeah, see you next time. Baba ndio watu nini? Guys, mimi niko na maneno. Au watoto watanisikia. Unaona siku hizi nakonda? Kulingana vile napelekwa. Ah, kama ndio vipi?